Umeshikwa mara ngapi? Mara sita. Sio mbaya. Mimi nashikwa unasema si mbaya? Sio mbaya. Wewe umewahi shikwa mwishi? Ah, mara ngapi? Haujawahi. Najua kuna ile kushikwa serious. Nimeshikwa. Huyu unasema mimi kushikwa, mimi nimeshikwa mara ngapi? Mara mingi sana. Kwani unapanga Kenya gani wewe? Kushikwa kwako na kwangu pengine ni tofauti. Kwa nini? Wewe unakujua kama mwishi. Tuende. Ama wanakusamu ni DCI. Mimi huwa sisamuniwi. Natolewa kwa bafu. Natolewa tu kwa bafu, puangalia. Pungulu kwa gari. Gari nakimbia kama imebeba. Kwani walikuwa wanyama wale, kwani walikutoa kwa bafu? Hata kuna siku, hiyo siku watoto wangu wakaona uchi yangu. Na si mzuri kwa kimila yetu. Pole. Kama polisi ni kama... Wewe ndio ulijipeleka ama... Walikuja wakakufuruta kwa bafu? Niliwaambia, nimeweka sabuni kwa kichwa, wacheni nitoe kwanza. Wakati nilidelay tu kutoa sabuni, mlango imepigwa ya bafu. Mimi nikasema ya tuende hivyo hivyo. Alafu? Wakaogopa atiingia kwa nyumba vae nguo. Watoto tayari wako kwa nyumba. Lakini nikavaa tukaenda. Sijali. So tumepitia hiyo maisha. Nilikuwa naona unaomba MCA. Nataka kuenda nyumbani kusimama MCA. Kure Kolera Ward. Sijui kama nitapata ama sitapata, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Najua kura watu wanaweza kukudanganya huko ground. Ikifika hiyo siku upigie ndio ujue mpaka yesabuliwe. Paki yesabuliwe. Hii ni ya Nurukanga, hii ni ya upinzani, hii ni ya hii Nurukanga tiki. Hapo sasa ndio uko nayo kwa mkono. Lakini watu wanaweza enda nyumbani. Kumbe wanataka pesa. By the way, ukiona acha nikuprepare mapema. Ukiomba kura. Ukiona video yako wakati unakaribishwa mahali. Na uone video ya mpinzani wako. Unaweza wacha kuomba kura. Ni same kwa sababu anakaribisha ule kuna siku niliitwa Rambe mahali, mimi ndo nilitangulia kuingia. Hapo ndio mwenye alisimama na ODM akaanguka akakuja nyuma yangu. Wale watu walinipigia shangwe na vigelegele. Ndio waliniacha mahali nilikuwa nimekaa peke yangu. Na wakaenda kwa nimehang. Wamekimbilia kwa ule tena. So ukiona mtu amechaguliwa, unaheshimu. Ni kazi. So pia mimi kivyangu nakuheshimu. Kweli? Mimi Oscar Sudi. Hapana, labda ulianza juzi. Unajua siasa, unajua ulisema hujasoma kama mimi sijasoma. Tuko na mashida kali. So tuko na mashida. Bad sofa fedha. Mimi niko na shida ya masomo na ya pesa. Wewe uko na shida ya, lakini nilisikia ukisema uko na degree. Lakini unajua inategemea. Lakini nilikuwa na mashida kama yako. Hapo nyuma lakini saa hii sio sana. Si mbunge tamu tatu ama mbili. Uko sawa, uko stable. Wewe ulikuja Nairobi mwaka gani? Nairobi huku nimeng'ang'ana mwishi. Nairobi nilikuja 2012. Nimefanya kazi ya mjengo 10 years. Uko na mwaka ngapi? Mimi niko na 32. Mimi nilikuja Nairobi ya kwanza 2001. 2000 actually. Hiyo nilikuwa nyumbani. Nilikuwa 19 years. Ukikuja Nairobi mwaka 10 na. Wewe ulikuwa mwaka 10? Mimi nilikuwa ushago. Mimi nimekuja hapa nikaenda Ukambani kuchunga kondoo. Ndio nikarudi Nairobi nikaanza mjengo. Ulikuwa unachunga kondoo? Nilikuwa nachunga kondoo ya Mkamba. Kondoo ulipita hii barabara yote hii kondoo Mkamba kwa Ukambani kuchunga kondoo. Sasa si kazi ilikosekana. Utafanya aje na kazi mbele? So umefanya kazi ngapi so far? Mimi nimefanya mjengo na kuchunga mbuzi. Mbuzi zilikuwa 400, kondoo 600. Ya mtu mmoja? Ya mtu mmoja. Na unahesabu zikirudi, unahesabu zikitoka, unahesabu zikirudi na zinazaana. Na unahesabu hizo zimezaana na zinakufa. Na una minus, una plus. Minus, plus. So kwa hesabu niko active kidogo. So ukianzisha biashara, unafanya biashara wewe? Mimi nikianzisha biashara, naweza piga biashara mzuri sana. Mzuri. Yaani utakuwa na time, mama utakuwa na time. Mimi unajua Jakaranda, zili unapata kazi, una focus kwa kazi yako. Kwa sababu pengine naendanga pale kama sina kitu ya kufanya. Lakini nikipata kitu na nikipu busy, nitafutia watoto unga. Hapo pengine ni mara moja kwa wiki. Ninajua venye nimekutana na Songo.
Hiyo ndio nimeenda. Kwanza mbele mama county mnakujwa nini? Amekaa hapa anangoja. Agari yako mheshimiwa. Mambo? Nakuonaga tu kwa TV. Ndio mimi hapa. Kumbe unapiga look hivi. Kabisa. Sina tile brown. Kabisa. Sasa mimi naitwa mama county. Hata pia mimi sijasoma sana. Uko tu hapo. Mtu hapo but mimi sasa huko ndio Jakaranda. Pia kuna ungana na mabuzi hapo Jakaranda. Sisi ni motivate. Mimi sasa natoka Kibera. Mimi ni huko sasa sisi tunatina mama huko. Na niko tu hapa sasa, huyu ndio boss wangu ananisaidianga, tunakuja tafanya kanyo mbea alafu narudi huko tu bali. So mimi ndio waita hapa ndio kabla show iendelee, ungependa kukunywa nini Oscar Sudi? Nasema saidia na maji. Why naki? Maji. Maji. Maji gani? Bona ziseme wine. Usiseme wine, unaona zile za TV ume. Kuna ngoja nipata 12,000. Lakini wapi? Sije walipopasua. Hawakuiba. Walipita nayo. Walianguka nayo. Oh, nataka wewe. Nilikurumia but it's okay. Inishaisha jenda kwa hizo zingine. Jenda kwa Bruwe. Maji, nisaidie maji. Oscar maji. Eh. Oscar sio ni maji. Eh. Na wewe Jakaranda. Pe vanda. Sio tena pia maji. Ah ah. Hatuwezi pe vitu hajazoea. Hatuwezi kunywa kilazo moja sisi wote. Eh. Hata huyu akunywa maji mimi nikunywa kwa mafanya. Later black juu niko na Black Fanta. Later. Black men for black. Eh. Sasa mbona unajua? How are you? How are you? Good morning. Good morning. Lukuna niuliza swali ingine hapa na kuuliza. Nuru kama amenyenyekea, anaka kama kuku imenyeshewa. Ah, mimi sijanyenyekea. Ona Nuru, mpaka Nuru amekaa hivi. Waacha mweshi. Waacha mweshi aniulize swali ile alikuwa ananiuliza mimi. Okay, haya Nuru. Mimi niko na maswali nataka nimuulize. Mimi nakuona. Unajua nilikuwa Unajua wakati aliniuliza ulisema nalipwa 350 million per month. Kaundi zote zile ziko na cover na UVA. yote. Mimi na collector takataka. Yeye amechukua. Mm. Oscar Sudi ndiye na collect takataka. So kataa kwa kamera. Hii information unatoa wapi? Information? Tuko na watu huko. Wapi? Kwa takataka. Hapo ndani hapo. Kwa takataka. Kwa serikali hapo namna hii. Ajua, hii serikali yenu ni mzuri tena nyumbani. Kwa information, nikikuambia si sina kampuni yote atakataka utakubali. Si mambo na kampuni. Ni mambo wewe umepewa kazi. Unapewa. That's why ndani kufunza biashara. Nifundishe baba. Nitakufunza biashara. Itachukua muda. Sio kwa kamera. Nitakufunza namna ya kufanya kazi. Ndio waje kusema. Lakini mheshimiwa, unajua 350 million? Hata sijaishika milioni moja. Oh, maishika 1500 imeshikana? Sijawahi. Mwambie 100. Pesa 100 ni pesa ngapi maishika? Imeshikana. Pesa imeshikana, umeshika pesa ngapi? 100. Na unaongea bana 350 million. Wewe unajua ile kitu unasema? 350. Sinajua ile kitu. Unajua 300, sio 350,000. 350 million. Sio 35, ni 300 andi. 35. Sasa hiyo 100,000 mara 10. Mara 10. And then hizo 10, hiyo ni milioni moja. Mara 100. Then hizo 100 mara 3. Then ongeza ingine nusu. Lakini unajua bina, ile kitu mimi najua, mwesha hizo kubali kwa kamera. Oh. Yu saa hii kuna watu wadozi wake wengine. Unajua ye ni mdozi na pia kuna wadozi. Okay. So wanamfuatilia. So kama atakubali atachoma. Okay. Sikia Nuru Okanga. Mimi sidanganyange. Kama nafanya kitu nitakwambia. Kweli ninaweza kuwa nafanya kazi ya cabbage lakini kusema napata 350. Unaona venye amekuja? Anaweza kuwa anafaa. Lakini sasa unajua niliona nani akinilipa pia. Nani? Baba yao. Naitwa nani yule? Sio baba yao, Buda. Buda ni nani? Buda huyu mjumbe wa naitwa nani huyu? Uko kwa bunge na ujua bunge wenzako? Wabunge ni wengi na kazi ni mingi. Wewe unafikiria? Niko naona pia anasema, Oscar Sudi anafanya kazi ya cabbage. Lakini uzuri yako ni moja. Uzuri yako ni moja. Moja tu. Hiyo hizo vitu zote unafanya ukiitwa Rambu na kuanga chap chap.
na unatoa pesa ya maana. Kama ile ya PK, yeah. Ulisaidia PK sana. PK who? PK Salasi. Ayo rafiki yangu sana. Lakini sasa unajua, kuna mahali mnakosea. Wapi? Wewe Nuru Okanga, mimi nilikuwa rafiki yako leo. Na ukuwa na Harambee. Ndana ukuwa na marafiki kama mimi kama kumi. Alafu unasema niko na Harambee, nisaidie 50,000, mwingine 30,000, mwingine ngapi, unakusanya. Ndio inaitwa Harambee. Harambee mtu mmoja atoangi. So hiyo pesa ulitoa kwa Harambee ya PK ilikuwa imesanya sanyo hiyo kwa yako. Niko na marafiki wengi sana. Kwa sasa unaeleza hivyo unge huyo rafiki. Unajua huyo rafiki unaona ngoja. Unajua mimi ile kitu naelewa na kuonangu kifanya Harambee. Unaita jina ya mtu. Exactly. Analeta pesa unasema fulani 100 naweka kwa bag. Lakini ile ulitoa wewe. Mimi kama usikasudi utoa sijui 1 point. Nasemanga mimi na marafiki. Mimi hakuna siku nimesema tu mimi usikasudi nimetoa 2 million au 3 million. Yeye inakuanga umefanyisha kazi mingi sana. Mimi nakuuliza na mimi nitaani kufunza kitu. So da siasa. Kuwa na marafiki wengi. Yaani jifunze kila siku una create marafiki. Utajiri sio mtu mmoja, utajiri sio mtu, utajiri sio mali, utajiri sio building, utajiri ni watu. Sunana vile ulitaja maneno 350 million. Alafu pia ukasema hapo unaishi nyumba ya kuoga nje. Sasa tofauti yangu mimi na wewe ni nini? Nataka unipe. Wewe uje kunilima. Yaani mimi nikakuja nikasema nitafutie huyu mtu. Kwa sababu one. Nasikia uko na masaibu ya masomo ukusoma. Hiyo ni sawa. Naona uko na unajaribu kufanya siasa lakini hauelewi unaelekea wapi. Umesema umesema mimi niko na nina 350 million hauna ukweli. So nikasema acha nikuite. Alafu nione penye naweza kukusaidia. Ujue kuna vile unaweza fanya maneno. Sasa kwanza leo mimi naweza kuwa rafiki yako ukitaka. Unaelewa? Ukitaka. Mimi naweza kuwa rafiki yako. Ukitaka, si ndio? Nikitaka na nataka sio atistaki. Okay. Sasa kama ukitaka. Nataka. Sasa ni kwa rafiki yako at least uko na rafiki mwingine. Kuna maneno hapo na kuna penye mimi nitakuhitaji pia wewe. Ukweli. Sasa swali ya kwanza sijasoma hiyo iko sawa. Wakati niko form 1. Alidrop out your form 1. Na hiyo form 1 nimekuwa na masaibu saibu nikashitukia nimekatia teacher. Na hiyo teacher pia principal alikuwa anataka. So nikawekwa nje. Kafukuzwa kwa heshima. Ni ukweli, ni story ya ukweli. Sema mimi nakwambia kwani na alisema hapa mimi pia siwezi danganya. Mimi siwezi danganya. Wakati nilifanya mtihani yangu ya KCP nilitangaza na nikaenda nikaifanya. Nimejoin nilitangaza. Na tena nimefukuzwa shuleni juu ya macho mrefu ya kudonjo. Si nimesema nimepigwa nje. So natafuta tena option. Mahali nitaenda kujifix ili masomo yangu ifanye nini? Iendelee. Na hiyo tabia tena sitakuwa nayo. Nitaenda kufocus na masomo. Niko na watoto. Na niko na bibi, I hope saa hii hata ananifuatilia. Sorry to say this. Hapo itaanguka, simpeleke ile stool nyingine pale. Unaona sasa? Sasa hiyo swali ya kwanza iko sawa. Swali ya pili. Nauliza swali mzuri sana. Tofauti yangu mimi na wewe. Mimi naoga nje. Wewe unaoga ndani. Na mtu mwenye anaoga ndani ametafuta mwenye anaoga nje. Ili huyu mwenye anaoga nje pia aoge ndani. Sasa tofauti yangu mimi na wewe. Hii siasa umesema napiga na sielewi. Nimepiga siasa for long. Hata wewe unajua umeniambia nashukuru kwa kusema tunafanya kazi mzuri. But kuna kitu inaitwanga connection. Mungu lazima atumane. Sasa Mungu alitumana. Unadanganiza? Usikasudi. Mungu alikutuma kwangu. Mahali niko unitoi. Na si lazima wale napigia siasa wale. Mimi ni supporter wa Baba Raila. Usitaje jina ya mtu. Tunaelewa. Mimi ni supporter wa huko. Bati nimepiga hiyo siasa. Bati si lazima au.
Mungu anaweza tuma mtu from nowhere.